mwezi huu, nataka mnisikize watu wa wajia, mwezi huu, mimi ninaajiri walimu wengine 20,000. Na mimi nataka walimu kutoka hapa wajia, ni waajiri, ndio wasomeshe watoto wa wajia. Kuna walimu hapa? Hamuna? Kwani sasa nyinyi? Nyinyi mnapenda masomo kweli? Sasa wewe unaweza kupenda masomo kiasi gani na wewe una, wewe ujajitokeza kuwa mwalimu? How are you going to have teaching without teachers? You people. Na unajua hii wafugaji wengi wao wako na maringo sana. Wanasema ah, hii kazi ya mwalimu iko na pesa kidogo, mimi sitaki hiyo. Sasa wewe ukikataa kuwa mwalimu, nani atafundisha mtoto wako? Si lazima tujitolee? Yes. Teaching is a profession and is a calling. Mimi nawauliza nyinyi, tutafute vijana wa kutoka hapa wakuwe walimu, ndio tuweze kuhakikisha kwamba watoto wa wajia vile watoto wa Kenya wanafundishwa, hata wa wajia hapa wanafundishwa.